Karibu uburudike na story hii itwayo Kosa Langu. Joyce ni msichana aliyezaliwa katika familia ya watoto wawili, akiwa ni mtoto wa kwanza katika familia ya mzee Ndesanjo. Maisha yao yalikuwa ni maisha ya furaha na amani. Walikuwa wakiishi mkoa wa Dar es Salaam, maeneo ya Kimara Stopover. Lakini furaha yao ilipotea baada ya siku moja, ambapo mzee Ndesanjo alikuja nyumbani baada ya kutoka kazini, na moja kwa moja akimtaka mama Joyce ajiandae, kwani wangesafiri siku hiyo, ambapo ilikuwa ni siku ya Jumanne mida ya saa 12 jioni. Mzee Ndesanjo alikuwa na gari aina ya Escudo. Alifika na kuita kwa sauti, "Mama Joyce, mama Joyce, mama Joyce." Huko chumbani mama Joyce alimsikia na kuitika, "Abe mme wangu, vipi, mbona unaongea kwa sauti sana? Si ungeingia ndani kwanza?" alisema mama Joyce, huku akiwa anamwangalia mume wake kwa makini. Baba Joyce alimsogelea huku akisema, "Hakuna muda wa kupoteza. Mimi ndani singi. Nenda kajiandae. Tuna safari ya kwenda Morogoro. Kuna matatizo, kwani rafiki yangu tunaifanya naye kazi amefiwa na mke wake. Sasa inabidi tufanye chapi kwamba tuweze kuwahi kwenda." Mama Joyce alinyamaza kimya kidogo, kana kwamba kuna kitu anatafakari na kusema, "Jamani, ni nini tena kilimfika? Kwani alikuwa na umwa maskini?" Aliongea kwa masikitiko. Baba Joyce akamjibu na kusema, "Alikuwa na umwa na ameugua kwa muda mfupi sana. Wewe nenda kajiandae tuondoke." Mama Joyce akasema, "Lakini mume wangu, watoto tutawaacha na nani?" aliuliza mama Joyce, kwani kwa wakati huo Joyce na mdogo wake aliyeitwa James walikuwa wameenda shule. Joyce alikuwa darasa la 5 na James akiwa darasa la 1, na pale walipokuwa wakiishi ilikuwa ni nyumba ya kupanga. Baba Joyce alimgeukia tena mke wake na kusema, "Hawa watoto tutamkabidhi jirani yetu mzee Ngonyani na mkewe, kwani hatuni kukaa zaidi ya siku 2. Wewe jiandae tuondoke. Wakirudi kutoka shule watakuta maagizo kutoka kwa mke wa Ngonyani." Alisikika baba Joyce akisema hivyo. Ndipo mama Joyce akaenda kwenye chumba cha mke wa Ngonyani na kumwachia maagizo ya kuangalia watoto wake kwa kipindi cha siku 2. Baada ya hapo aliingia chumbani na kujiandaa tayari kwa safari, ambapo safari ilianza wakiwa njiani maeneo ya Kidatu. Pale ghafla gari lipata pancha tairi ya mbele na kupinduka. Ilikuwa ni ajali mbaya sana, kwani baba Joyce alifariki pale pale na mama Joyce alikuwa ameumia sana sehemu za kichwani. Hivyo wa Samaria wema, kama ambavyo tunavyojua, walimchukua na kumkimbiza hospitali. Mtazamaji wangu, nini kilichoendelea? Usikose sehemu ya pili, ili kwamba uweze kusikiliza ni kitu gani ambacho kitakachofuata baada ya kuwa mama huyu amekimbizwa hospitalini. Msimulizi wako ni mimi Dr. Tobias. Usikose sehemu ya pili. Asante.